Kama kawaida Yongzi hapa inazidi kuweza kusonga mbele katika sehemu ya 16 na the king himself kama kawaida brave man hapa. Mtu jasiri. Tuende sawa sawia. Sasa wataalamu wakapanda mpaka juu. Kufika hapa bwana Zi anauliza mbona hakuna njia tena? Zi, tuko juu ya mlima. Ni kweli hakuna njia, lakini ndio sehemu ya pekee ambayo inawezekana kuweza kutusaidia na njia itapatikana baadaye. Hata kama wajapani watakuja wengi kiasi gani hapa tunawezekana kuweza kupambana nao. Basi makombrodo yote inabidi kuweza kujiandaa. Watu wako kwa mashine. Mpo tayari? Yeah, wajiandae kwa ajili ya vita. Wajapani hao. Yaani kama wananusa. Kajua pumbavu ni wapi walipoweza kuelekea. Wanafuata alama za miguu. Jua lifika hapa, watakomeza kupanda juu wa shenzi. Wao kule juu. Pum. Sasa inabidi kuweza kutumia kikosi cha mizinga. Mukaka. Sekretari si. Waangalia tu wale mbona wanajipanga namna hii. Bana wewe. Goma zikapachikwa. Yeah. Wamekuja na mizinga. Wanahitaji kuweza kutusambaratisha. Changyo. Tuna zana nyingine yote kuweza kutumia? Sekretari zi, utanisamehe yote ni makosa yangu. Sikujua kwamba watu wameweza kuja na kikosi cha mizinga. Makomredi, jikusanyeni. Mpo tayari kupambana? Subiri. Ewa, hiyo sauti unasikia ni sauti ya nini? Kama upepo. Nafikiri ni sauti ya pepo inaweza kutokea huku kwenye mlima, anaambia pana, sio sauti ya upepo. Nafikiri kama kuna kevu, yani mwamba hapa. Maana inakuwa kama mwangwi, yani sehemu hiyo walipo kuna kevu mapango. Ode ikatolewa, shambulia! Kwa hiyo kama kuna mapango sehemu hii, wakimbia haraka na kuweza kujifazi huko, haya mabomu hayataweza kuadhuru. Baba anachekelea. Piga tena. Sikilia. Endelea, piga. Kapigwa nyingine ya tatu. Kuhakikisha kwamba 8 route amewatoki hapa. Jeshi la njia 8. Haraka pandeni juu. Wanafika juu wanakutana na Ola. Walichoshambulia ijulikani. Ni nzi panya, hakuna chochote. Hakuna mtu hata mmoja hapa. Kulikoni? Hebu sa chini hapa. Haraka. Changyo. Ni mtu wa mahesabu tangu kuacha ufala. Kazaliwa hapa, msitu anaujua. Kona nyingi anazijua. Kubaki kwenye usalama kwake ni 100%. Hakuna mtu. Makalio kweli, kumbe wajomba kwenye pango hapa. Metulia tu. Changyo anatabasamu. Mambo yamekwenda kama alivyoweza kupangilia. Sasa huko babako alitoa taarifa juu ya vijana wale watano waliweza kupotea msituni na waliweza kupatikana. Ni maiti tano zimepatikana. Kila mmoja aliuawa kwa kifo chake.
Wa kwanza alishushwa namna hii. Ilikuwa ni kazi ya Chango pamoja na wenzake. Na wa pili aendeleza kumkuta. Watatu naye hivyo hivyo. Kula chuma. Huyu ni wanne. Na huyu ni watano. Yeye alivunjwa shingo kabisa na Changyo. Hapa mjomba kaona watu tunaweza kudili nao si wa kawaida. Mbona? Chuli. Comrade. Tafisienda. Kikosi kikubwa tani kimeshaweza kuondoka lakini brigadier bado yuko hapa. Inabidi tuweze kukutana naye. Kwa hiyo inabidi tuweze kutafuta sehemu yenye usalama kwa ajili ya kuweza kujipumzisha. Jamani msosi hapa. Kila mmoja akawa anazungumza la kwake anacheka sana anasema mpaka sasa hivi tunaishi kwa sababu ya wale wawindaji wa msituni. Wale jamani hatari. Yaani wale ni wanyama wawindaji wa msituni. Changu akaja. Anauliza wazee vipi mbona mnacheka? Hapana. Watu wanacheka hapa wanasema wanazungumzia swala la wawindaji wa msituni. Yaani nyinyi ni wanyama wa mlimani. Iroyo yuko wapi? Yuko kule bado ana njaa tu. Iroyo chakula hichi hapa akamletea kiazi. Kala ni bu. Una njaa? Ah. Kama una njaa basi hamna noma. Mimi na njaa alafu chakula ni kitamu kinyama. Utaki? Shika. Kasusa. Haya poa. Mimi bado na njaa na kula yote. Hebu nipe. Bien gentil. Acha kuwa na hasira namna hiyo. Baope? Ni sio baope ya baope. Hiyo ni saa hizo la. Hiyo ni hadi tuliweza kuwekeana mimi na wewe. Sasa inakuwaje kitu changu kaweza kukitupa? Sasa ule si mti tu umeme tu ajabu ajabu. Anazungumzia swala la tochi. Ili natamani kwangu sana niliingiza mashaka kwenye tochi kwa ajili ya ile kitu. Inabidi uweze kuniahidi kwamba utaweza kunirudishia nitapatia wapi sasa? Mara kai kaja. Erwa, nini shida? Mbona una hasira na mwenzako namna hiyo? Nini tatizo? Uwe mpumbavu, tochi yangu kaitupa kama vile grenade. Lakini ukuniambia niweze kusubiri. Niyo sababu. Kwa hiyo unafanya vitu pasipo kuweza kufikiria. Tutatafuta njia ya kuweza kusuluhisha ile jambo. Au niamini mimi. Niyo sababu. Nitakuamini utafanya nini? Sio na wasiwasi. Hiyo stick yako ya umeme nitakupatia nyingine. Utimize maneno yako mwalimu. Bila shaka mimi siwezi kudanganya. Hakika nitakupatia moja. Amna noma master. Comrade Kai, nashukuru kwa sababu umenisaidia maana hili balaa. Sijui ningelimalizaje kwa hilo. Lakini nyinyi pia mmeweza kusaidia maisha yangu, lazima naweza kuwasaidia. Kwa hiyo hatuna mpango wa kuweza kurudi? Hana huyuma. Amfikiri swala kuweza kurudi? Kule mlimani. Pazito kwa sasa. Kwenye geti kuu refugees inaonekana wengi sana. Yaani wakimbizi. Wewe simama hapo. Kanamana. Kuyoshoshoshe. Wewe unafanya nini hapa? Na nini ulichozo kibeba? Mimi nimekuja kuweza kufanya biashara ndogo ndogo. Kuna nini kwenye boxi? Wana mashaka wenda wa Japan wakaweza kuingia kimya kimya kwenye mji. Fungua nione. Lakini huyu ni donkey huyu. Sihitaji pesa hapa. Fungua niweze kuona umebeba nini. Alipo kazi maalum na kapteni wake. Jiang Yanglo. Ya kuwa kama spy wa siri. Lakini wote ni wa China. Sasa ni ngumu kuweza kufahamiana pasipo vitambulisho. Jamaa akagua na kukutana nguo tu. Toba. Aya pita. Sasa kamanda, nimekupa pesa umegoma. Na nimekuambia nimebeba kitu cha kawaida tu. Tuna mashaka kwa sababu wakimbizi ni wengi. Wanawezekana kuweza kuchanganya na maadui. Na hii ni amri kutoka kwa mheshimiwa. Kwa hiyo lazima tuweze kutumu mtu kama wewe. Kama sio. Ndugu yangu na utani. Haya nena. Hii chirena ma. Milia yote imeweza kutambulika. Anambia ndio ni Shibata team. Wale cha hoi cha ure. Kwa pata watano. Ni sunshi handa.
Hakika. Yao yao wu min shi. Jeshi letu litakuwa limeweza kupoteza watu maili sana. Moja moja tano. Hao ji shi ren. Ta yi ran mei ning chen jian di ren. Paka sa hivi na maana kwamba. Plani yetu ni kuweza kuondoa maadui. Ni maadui wachache na wamezikana kuweza kutufanyia mambo mabaya. Hatuwezi kuwaruhusu wakaweza kukimbia. Lazima tuweze kudili nao. Chai tian wu ren zu shi si zai yi qun jin yan luo dao. Shibata timu wameweza kuoa kwenye kundi lao. Na mashaka. Hao watu wa 8 root army wanaowindaji. Staili yao waleza kuitumia sio kawaida. Ni staili ya wawindaji. Mmoja kati yao alikuwa akiweza kutumia bunduki anaweza kuita M1918. Huyu mtu inaonekana ni hatari na bunduki anaweza kuibeba ni adimu. Sasa kuna kazi ya muhimu kwa sasa. Lengo ni kuweza kuelekea kwenye mji wanaweza kuita Huouzi. Pale ndo mahali pa kuweza kwenda kupiga. Lazima waweze kukamata mji huo. Ikiwa majeshi yao yatakwepo kwa muda mrefu. Na kama wataweza kutia maguu wao kwanza pasipo maadui, ni rahisi kuweza kupata mji. Na utakapoweza kupata mji ni rahisi si kuweza kuingia kwenye miji mingine. Bwana naye pia alikuwepo na maombi yake kadhaa. Ni sasa kwa imeling sio yote budui. Kwamba kwa sasa inabidi uweze kutoa amri kwa majeshi yote. Kwamba haraka izikanavu mji inabidi uweze kukamata. Na majeshi yetu yote yaweze kuja ndani ya mji kwa ajili ya kuweza kutupa support. Sawa, tutajaribu kadri ya uwezo wetu kuweza kushirikiana na nyinyi. Naito. Gashi jungta. Umekuwa mzuri sana kwenye vita. Na chengfang so yao. Na watu watajaribu kila njia kuhakikisha kwamba wanalinda mji huu. Na kama watakuwa wameweza kuweka mabomu, inabidi muweze kuwa makini na kuweza kujua mabomu yameweza kutegwa sehemu gani na gani ili asije akaweza kutuathiri wakati tunaingia. Sio na wasiwasi mheshimiwa, nitajaribu kuweza kufanya ukaguzi wale juu, kuweza kujua wameweza kutega mabomu wapi na wapi. Sa mabomu yameweza kutegwa getini. Kuliko Mjapani aweze kuingia, ni bora yale mabomu yote aweze kulipua eneo la pale getini na mji ubaki salama na kuweza kuondoka na Wajapani wote. Mwamba likuja na kuweza kugonga huko. Jian alikutana na thank you. Kamanda vipi? Una shida gani? Ah. Kawaida tu. Nilipata operation ndogo. Thank you. Ni jeto xingho. Mavazi uliweza kuvaa yamekubalisha kabisa. Ila umetoka bomba. Ya ndo hivyo, lazima niweze kuplay kwenye pati yangu bwana ili kuweza kupata taarifa zaidi. Ila naye pia inabidi uweze kuwa makini, niambie ni sawa. Sasa nini kinachoweza kuendelea huko kwenye mji wa kaskazini? Kila mmoja ameweza kutoweka kwenye ule mji. Na pia ulinzi ni wa kutosha getini. Wana mashaka huenda hawa wakimbizi wanawezekano wa kuweza kujichanganya na Japani kuweza kuingia na kuweza kutushambulia. Lakini hakuna signal yote mpaka sasa hivi ya sisi kuweza kushambulia. Sasa sielewi kwamba wa Japani wana plani gani. Maana mpaka sasa hivi hajaweza kupiga tukio lolote lile. Kwa hiyo kaa na hofu kidogo. Yapi anafuata zaidi? 17 ina majibu. Sina la ziada katika sehemu ya 16. Young Z hapa. Brave man, mtu jasiri. Huyu hapa ni the king himself. Here we go.